Akizungumza katika hafla hiyo ya uchaguzi baada ya kumalizika mwenyekiti wa zoezi hilo Mbaruku Mshimba Makame amesema umoja wa vyama vya wafanyakazi Zanzibar unajitahidi katika kusimamia vyama wanavyoviongoza. Mshimba ameongezea kuwa kurasimishwa kwa biashara ya bodaboda kunasaidia kufikisha azma ya serikali ya kuongeza ajira nchini. Uongozi na uongozi wa vyama vya wafanyakazi ndani yake, kwa sababu umetoa msukumo na umejua utaratibu wa kisheria jinsi gani ya kuweza kuwalea hawa watu na tukafika hadi leo. Hilo ni moja ambalo nimefurahia. Mimi kwa upande wa bodaboda ni member board ambayo leo nimechaguliwa kwa mwenyekiti wa tume na uchaguzi. Na uchaguzi umekwenda vizuri, uchaguzi wa haki, huru kabisa, wa utulivu kabisa. Lakini niseme kuwa bado jeshi la polisi linayo haki au inayo ukaribu mkubwa wa kuweza kutulea, kwa sababu wao ndio wenye sheria za barabarani. Kwa upande wake, mratibu wa Braz Hamdu Musa Makame ameitaka jamii kuwatambua madereva wa bodaboda kama watu wema na wanaojitafutia riziki licha ya wachache kuharibu biashara hiyo. Wajasiriamali ambao wamejitokeza kujiajiri wenyewe wakiwemo hawa waendesha bodaboda, basi wanarasimishwa ili wawe huru kuweza kuwahudumia wananchi wa jamii ya Zanzibar. Haikuwa ni kazi rahisi, ilikuwa ni kazi ngumu, kwa sababu kuna baadhi yao waliwafahamu kama ni watu wabaya, kuna wengine waliwafahamu kwamba ni watu wanaotoa huduma wakiwa wazuri. Lakini kwa sababu serikali iliamua kuwasaidia vijana kuondokana na tatizo la ajira katika jamii yetu, basi bodaboda wamerasimishwa na serikali na sasa hivi wanafanya kazi zao vizuri, licha ya changamoto ambazo zinasababishwa na watu wengine ambao pengine hawajataka kuwa karibu na bodaboda, wakafuata taratibu na sherehe za bodaboda, wakaungana nao kwa nia safi kabisa, basi hilo ndio linaharibu. Lakini kwa ujumla, yote kwa yote, ni kwamba bodaboda ina faida, bodaboda inasaidia jamii na wanahitaji kupata taaluma. Naye mmoja wa wagombea ambaye amechaguliwa katika nafasi ya mshika fedha, Mohamed Hassan Umbuji Boy, amewashukuru wanachama kwa kuwachagua. Hii inatupa moyo na fursa kwamba wanachama wetu, wadau wetu au wanabodaboda wenzetu, kwamba wana imani na sisi. Watu wafanya uchaguzi huu kwa lengo kwamba uongozi ulioko sasa hivi kwamba uwepo rasmi na utambulikane kisheria. Nao baadhi ya washiriki katika uchaguzi huo walikuwa na haya ya kuyazungumza. Jina langu naitwa Yakubu Hija Salum, maarufu wangu naitwa Mkuluba. Natokea kijiwe cha Mwanakwerekwe, ni mwenyekiti. Tumekuja kupiga kura kuwachagua viongozi wetu wa jumuiya au Braz. Kiukweli nimefurahika sana. Huko tulikotoka nao walikuwa wanatupa matumaini mazuri na tumefaidika kiasi cha kuwa mimi mwenyewe binafsi jana tu nilinufaika kwa kiasi kidogo nilichokipata kupitia wao. Kwa jina naitwa Juma Sultani Mkaima, ni mjumbe wa Mnazi Mmoja kama wanajumuia. Lakini nimefurahika kufanya uchaguzi huu wa viongozi kwa kuwa tumetoka nao mbali na uongozi wa changamoto nyingi na kubwa pia, lakini wameweza kuzipigania mpaka kufikia leo kufanya uchaguzi mwingine na wamepita kwa kula za kishindo kwa ubora na udilifua wa kazi walikuwa nufa. Hivyo mimi nilikuwa napenda waongeze kasi katika vijiwe kwa watu ambao wanaharibu sekta hii ya bodaboda. Mimi ni Hashim Kasim.